Naam, kama ilivyokuwa Alhamisi ya Agosti 31 mwaka 1978 katika majengo ya bunge na Jumatano Februari 12 mwaka 2020 kule Kabarak, ndivyo ilivyokuwa Jumamosi ya leo tarehe 30 Aprili mwaka 2022, siku ambayo rais mstaafu wa tatu Emilio Mwai Kibaki amezikwa na kuwekwa kikomo cha kurasa za marais wa awali nchini Kenya baada ya wenzake Jomo Kenyatta na Daniel Moi kutangulia. Kama alivyolazwa kando ya mkewe Lina, naye amezikwa kando ya aliyekuwa nyonda wake Bilusi Kibaki. Kibaki ya Kibaki vinywani mwa watu, Kibaki ya Kibaki katika maisha ya watu, Kibaki ya Kibaki katika historia ya taifa, kwamba Kibaki alijitahidi kujielimisha kadri ya uwezo wake na kisha kutumia elimu yake kwa faida ya Wakenya wote. Kibaki linawirisha star katika maisha yake ya kibinafsi na kuchukia sana ufahari katika maisha yake ya uongozi. Kibaki mcha Mungu aliyedinda kuchanganya dini na masuala ya siasa. Kibaki aliongoza kwa haiba kubwa na alikuwa akiona kesho sana kwa kuzingatia jana. Kibaki wa busara, unyenyekevu, upole na ucheshi. Mwili umeenda, jina la Kibaki limebaki. Uhai upo, lakini uwepo wake katika historia ya Kenya umebaki. Je, Kibaki anapoenda, vipi kwa waliobaki? Je, Kibaki atabaki mikononi mwa viongozi waliobaki? Na lapema mzee Kibaki, taifa linabaki kujivunia matunda ya uongozi wa Emilio Mwai Kibaki. Wanasema anaokufa awachae wana afurahi. Haifi hayati, tawi hufa.